Samia Suluhu Hassan ameendelea kuliandama kanisa Katoliki, ambapo safari hii amekuja na matukio makubwa matatu. Makala hii inayaelezea matukio hayo kwa kifupi. Na tukio la kwanza lilijiri hapo majuzi, ambapo Samia alikuwa anaadhimisha miaka 66 tangu azaliwe. Kulikuwa na hafla mbalimbali zilizofanyika huko Zanzibar, lakini pia sehemu mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulikuwa na matukio ya hapa na pale ya kuadhimisha hiyo siku yake ya kuzaliwa. Sasa kuna genge lilijitokeza jijini Dar, na genge hilo lililoundwa na wanawake kadhaa lilijitambulisha kuwa ni waumini wa madhehebu ya Kikatoliki na kwamba walikuwa wana shughuli maalum ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, baadaye ilikuja kubainika kwamba watu hao hawakuwa Katoliki. Lakini pia licha ya hilo, ilifahamika pia kuwa watu hao walikuwa wamelipwa kufanya hicho walichofanya, kwa sababu miongoni mwa shughuli walizofanya zilikuwa ni kupanda miti. Hiyo birthday ya Samia aliadhimisha kwa kupanda miti. Kwa hiyo na hao Wakatoliki wa mchongo nao walishughulika na kupanda miti na baadaye wakakata keki. Hata hivyo, ilikuja kubainika baadaye na wamekiri wenyewe kwamba swala hili lote lilikuwa limetengenezwa, kwa maana kwamba walilipwa kufanya shughuli hiyo, na hata hiyo keki iliyotumika katika shughuli hiyo ilikuwa imelipiwa. Na mtu ambaye amehusika na swala hilo kwa mujibu wa maelezo ni mtu mmoja anaitwa Lucy. Huyu Lucy ndio yule aliyeandaa press conference siku chache zilizopita na maandamano baadaye ya kwenda kwenye ubalozi wa Vatican nchini Tanzania kufikisha malalamiko dhidi ya Father Dr. Charles Kitima pamoja na Askofu Ruwaichi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, wakidai kwamba wanajiingiza kwenye masuala ya kisiasa. Kwa hiyo huyo Lucy ndio anayetajwa kwamba ameshiriki katika kutoa fedha kwa hilo genge la wanawake ambalo lilishiriki katika hiyo sikukuu ya kuadhimisha birthday ya Samia Suluhu Hassan na likajitambulisha kuwa ni genge la Wakatoliki. Na kibaya zaidi kuhusu hilo ni kwamba katika hao walioshiriki kuna wengi wao tu ambao sio Wakristo kabisa, ni Waislamu na wamejitanabaisha kuwa ni Waislamu, lakini walionekana wakiwa wameshikilia Biblia na kujitambulisha kwa majina ya Kikristo, kitu ambacho kwa hakika japo kinaweza kuonekana kama ni kidogo, lakini kinaweza kuwa na impact kubwa sana, kwa sababu huu sasa ni kama muendelezo wa haya yanayojiri. Sasa kwa nini hili linahusishwa na Samia Suluhu Hassan? Kwanza, hiyo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida si rahisi labda waumini wa madhehebu ya Kiislamu wakaamua kujifanya Wakatoliki katika kusherekea sikukuu ya Samia Suluhu Hassan. Katika mazingira ya kawaida hai make sense. Lakini kubwa zaidi ni kuhusika kwa huyo Lucy, kwa sababu huyo Lucy ni mtu wa karibu wa Habibu Mchange. Yeye mwenyewe huyo Lucy ni mtu wa CCM, ni kada wa CCM. Kwa hiyo ndiye alikuwa kiratibu shughuli za huko nyuma, na huyo Habibu Mchange ni mtu wa karibu na Abduli. Kwa hiyo huu ni mlolongo wa matukio ambao unaonyesha kwamba kuna uhusika wa Samia mwenyewe katika haya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika yote haya yanaendelea, huwezi kumsikia akikemea. Hajawahi kukemea kuhusu haya na ameonekana kama kuridhishwa na haya yanayoendelea. Kwa hili ilikuwa ni tukio la kwanza. Lakini hebu wasikie kwanza hao Wakatoliki wa mchongo katika klipu hii fupi ya audio ambayo nimekurekodia. Hebu wasikilize. Jina naitwa Agata Yakobo. Agata Yakobo. Jina lako halisi? Naitwa Sada Matwani. Sada Matwani. Nashukuru sana. Hapa tuko na Mkatoliki mwingine. Jina lako nani dada? Wewe hii polisi. Naitwa Teddy. Teddy. Teddy, wewe unaumini katika kanisa gani? Lutheran. Haya, haina shida. Mama Shedi, njoo kimbie basi. Mnyonyeshi. Sasa hapa unaogopa nini? Hawa ni Wakatoliki ambao kwa siku ya leo walikuwa na zoezi la kufanya usafi, ambao wamefanya usafi na kula keki. Sijajua hiyo keki walikuwa wanaadhimisha nini, watajua wao, lakini kiongozi wa zoezi hilo alikuwa anaitwa dada Lucy.
kutoka Dovya ambaye alitoa mshahara wa shilingi 10,000 kwa kila mtu aliyeshiriki katika zoezi hilo. Kwa hiyo huo ndo uhalisia. Kwa hiyo hapa hakuna Mroma ni Mkatoliki hapa. Hawa wote wanaonekana ni vijana tu ambao walipangwa kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Sijajua madhumuni yao ni kuchafua Ukatoliki au madhumuni yao hasa yalikuwa ni nini. Nashukuru sana. Asanteni kwa ushirikiano. Kama ulivyowasikia, hao ndio Wakatoliki wa mchongo ambao walijitokeza hadharani hapo majuzi na kudai kuwa wanaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Samia Suluhu Hassan na wakashiriki katika masuala ya kupanda miti pamoja na kukata keki, lakini ikathibitika baadaye kwamba baadhi yao sio tu kwamba sio Wakatoliki bali hata sio Wakristo kabisa, na wengine waliokuwa Wakristo walikuwa ni wa madhehebu mengine. Jingine, kama nilivyosema awali, kwamba kuna matukio makubwa matatu. La pili ni shughuli ambayo imefanyika huko Vatican ambako ni makao makuu ya kanisa Katoliki. Kuna mawaziri wawili waandamizi wa Samia Suluhu Hassan aliowatuma kwenda huko Vatican. Mawaziri hao ni huyu Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje, pamoja na Palamagamba Kabudi, Profesa Kabudi huyu ambaye kwa sasa ni waziri wa nchi katika ofisi ya rais kwa kazi maalum. Hawa walikwenda huko Vatican na katika maelezo yao ilikuwa ni kwamba wamefikisha ujumbe maalum, salamu maalum kutoka kwa Samia kwenda kwa Baba Mtakatifu. Lakini dhamira hasa ya hiyo safari ilikuwa na taswira mbili. Dhamira ya kwanza ya hiyo safari ya Kabudi na huyo waziri Kombo kwenda kukutana na Baba Mtakatifu, dhamira ya kwanza ilikuwa ni kujenga taswira kwamba kanisa Katoliki, makao makuu ya kanisa Katoliki yanaukubali uongozi wa Samia Suluhu Hassan, licha ya ukweli kwamba uongozi huo umepelekea vifo vya Watanzania zaidi ya 10,000 kuanzia hapo Oktoba 29, lakini makao makuu ya kanisa Katoliki yanaukubali uongozi wa Samia Suluhu Hassan na ndio maana yameupokea. Lakini hilo si sahihi, kwa sababu hawa jamaa walikwenda siku ambayo Baba Mtakatifu huwa anakutana na watu mbalimbali. Mtu yoyote yule anahitaji kukutana na Baba Mtakatifu, siku ya Jumatano ni siku ambayo Baba Mtakatifu huwa anakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hawa walichofanya ni kwenda siku hiyo kupata picha, na hizo picha zimekuwa zikisambaa kwa kuonyesha kwamba kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo, kuonyesha kwamba kanisa Katoliki, makao makuu ya kanisa Katoliki yana ukubali uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili ni kutengeneza taswira, kwa sababu kumekuwa na jitihada hapa zimekuwa zikifanyika kama mnavyoshuhudia zao wa Katoliki feki, kwamba kuna malalamiko dhidi ya kina Father Kitima, dhidi ya Askofu Ruwaichi, kwamba sasa haya mambo yamefika kunakofika kwa sababu viongozi wa serikali wameweza kufika makao makuu ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo ni kama vile wameenda kushtakia kule. Kwa hiyo kama kutengeneza taswira kwamba muda si mrefu kuna hatua kali zitakazochukuliwa dhidi ya viongozi wa kanisa Katoliki nchini Tanzania. Na hii nayo ni potofu, kwa sababu uongozi wa Katoliki uko tofauti. When it comes to masuala ya ndani ya nchi, haya yanakuwa katika kanisa Katoliki la nchi binafsi. Ndiyo makao makuu ya kanisa Katoliki hapo Vatican, lakini inapokuja kwenye masuala ya ndani ya nchi, haya huwa yanashughulikiwa ndani ya nchi. Na kanisa limekuwa likijitenga na hizi siasa katika, kwa maana ya kwamba kanisa Katoliki kwa ujumla, yani Vatican, lenyewe limejikita zaidi katika masuala ya amani na vitu kama hivyo, lakini sio kuingilia masuala ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kanisa Katoliki la Tanzania linawajibika na masuala ya siasa za Tanzania, masuala ya kijamii ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hiki kilichojaribu kwenda kutengenezwa ni taswira feki tu, lakini kwa wao hii inakuwa na uzito mkubwa. Lakini tukio la tatu linahusiana na hili la pili la kina Kabudi na huyu waziri Kombo, ambapo kulikuwa na genge la Watanzania lililokwenda nchini Italia. Genge hilo lilidai kwamba linakwenda kwenye makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican. Yani wakati wa kina Kombo na Kabudi wanakwenda kukutana na Baba Mtakatifu, kukawa na hili genge ambao likataka kufanya kama kile kilichofanywa na yule Rusi na genge lake. Kwa hiyo wakadai kwamba wanataka kwenda makao makuu ya kanisa Katoliki kwenda kuwasilisha malalamiko yao dhidi ya Father Kitima
pamoja na Askofu Ruwaichi pamoja na Kanisa Katoliki kwa ujumla. Hata hivyo walizuiliwa, hawakuruhusiwa kukaribia eneo lolote lile, lakini hiyo inaonyesha kwanza, hata kama ingekuwa taswira inayopatikana kwa ile ziara ya Kombo pamoja na Kabudi kwamba labda ilikuwa na dhamira njema, lakini kwamba kuna genge ambalo liliambatana nao ambalo lilitaka tena kwenda kufanya hiyo, kujidai kwamba wanaenda kuwasilisha malalamiko, inatoa taswira ya moja kwa moja kwamba hawa watu wako desperate. Na hizi ni habari njema, kwa sababu hawa watu wangekuwa na mwelekeo mzuri, mambo yangekuwa yametulia, wasingehangaika. Huyu Samia tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2025 alilifokea Kanisa Katoliki, hasa kwa kulilenga Baraza la Maaskofu Katoliki TEC. Sasa leo hii huyu ndio anamtuma waziri wake kwenda kwa Baba Mtakatifu, na miongoni mwa waliosema kwa Baba Mtakatifu ni kumwomba Baba Mtakatifu aiombee Tanzania. Na wakaanza kutoa maelezo kwamba sijui kuna tume imeundwa, sijui na vitu gani na habari kama hizo. Kwa hiyo inakuonyesha kuwa hawa ni watu ambao kama wamechanganyika, wako desperate, kwa sababu tunaona pia upande wa pili, Samia siku hiyo ya Disemba 3, 2025 alisema hao nchi za magharibi ni wakina nani kuieleza Tanzania cha kufanya. Lakini sasa tunafahamu kwamba kila mwezi unatoa zaidi ya dola 45,000, takriban zaidi ya shilingi milioni 100 kuilipa kampuni ya lobbying ya Marekani ili kusafisha jina la Tanzania. Hii inakupa taswira kwamba hawa ni watu desperate. Na tutashuhudia mengi kati ya sasa na wakati huo. Na pia kuna taarifa ambazo zimepatikana muda mfupi uliopita kuhusiana na mwelekeo wa kesi huko ICC. Jasusi TV inaendelea kufuatilia kuhusu hilo ili kupata uhakika, kwa sababu inaelezwa kwamba ICC wametoa taarifa rasmi kwa Samia Suluhu Hassan kwamba kesi kuna kesi ambayo inafunguliwa dhidi yake, lakini kwa sasa Jasusi TV inatoa tu kama dondoo kuhusu hilo, ila inaendelea kufuatilia na kujua kiundani kuhusiana na swala hilo, kisha itawaletea kwa ukamilifu. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na matukio yote haya matatu, na unadhani mustakabali wake ukoje? Basi itakuwa vema ikikupendeza udondoshe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Asanteni na kwaherini.